Karibu Maisha Classroom, mahali tunapojifunza maisha kwa uhalisia wake, tukitumia saikolojia, uzoefu wa jamii na mifano ya kila siku ili kuelewa mahusiano, maamuzi na mienendo ya kibinadamu kwa kina zaidi. Leo tunazungumzia swali linalozua mjadala mkubwa. Kwa nini mabinti wengi huvutiwa na wanaume wakubwa kiumri? Hili si swala la kuhukumu wala kusifu, bali ni jaribio la kuelewa sababu za ndani zinazochochea mvuto huu kwa mtazamo wa kisaikolojia. Kwanza, kuna suala la utulivu wa kihisia. Wanaume wakubwa mara nyingi wamepitia changamoto nyingi za maisha, jambo linalowafanya wawe watulivu, wasikivu na wasio na msukumo wa hasira za haraka. Kwa binti anayejifunza au anayepitia misukosuko ya kihisia, utulivu huu huleta amani na uhakika. Badala ya kila changamoto kuwa chanzo cha ugomvi, hutazamwa kama jambo la kujadili na kutatua. Pili, kuna hisia ya usalama wa maisha. Wanaume wakubwa mara nyingi huwa na mwelekeo ulio wazi wa maisha. Wanajua wanachotaka, wanaelewa wajibu na mara nyingi tayari wamejijenga katika kazi au malengo yao. Hali hii humfanya binti ajisikie yuko mahali salama, si kwa sababu ya mali pekee, bali kwa sababu ya uthabiti wa fikra na maamuzi. Tatu, ni ukomavu wa mawasiliano na maamuzi. Wanaume wakubwa kwa kawaida hawapindi michezo ya hisia. Wanazungumza kwa uwazi, wanaheshimu muda na hisia za mwenzake na hawapotei bila maelezo. Hii humfanya binti ajisikie anathaminiwa na kuheshimiwa, jambo ambalo ni hitaji la msingi katika mahusiano yenye afya. Nne, kwa baadhi ya mabinti, mvuto huu unatokana na hitaji la uongozi wa kihisia. Kama mtu amekuwa bila msaada wa kutosha au alipitia mahusiano yasiyo thabiti, akili ya binadamu hutafuta mtu anayeleta mwelekeo, uthabiti na mwongozo. Hapa, mwanaume mkubwa huonekana kama nguzo ya kutegemea, si mtu wa kushindana au kuleta mkanganyiko. Hata hivyo, ni muhimu kusisitiza kwamba mvuto huu huwa na maana chanya pale tu panapokuwepo heshima, ridhaa ya hiari na usawa wa maamuzi. Tatizo halipo kwenye tofauti ya umri, bali pale uzoefu, fedha au mamlaka vinapotumika kumdhibiti au kumnyanyasa mwingine. Kwa hiyo, kabla ya kuhukumu au kutoa hitimisho la haraka, ni vema kuelewa kwamba mapenzi mara nyingi huongozwa na mahitaji ya ndani, historia ya maisha na kile mtu anachotafuta ili ajisikie salama na kuthaminiwa. Asante kwa kuwa na Maisha Classroom. Kama maudhui haya yamekupa uelewa mpya au mtazamo tofauti, bonyeza like, subscribe kwenye channel na acha comment yako. Tuambie, wewe unaonaje mada hii au unapendekeza tujadili nini kwenye kipindi kijacho? Maisha Classroom, tunajifunza maisha pamoja.